Hey, karibu tena kwenye mfululizo wa video za kutengeneza website ya Laravel community. Na kwenye video hii tutakuwa na video fupi tu ya kuonyesha design ambayo tunataka tuifikie kwenye development yetu. Na mimi nimetumia Figma kujaribu kuillustrate ni kitu gani ambacho tunataka tukifanyie kazi. And this design actually imekuwa inspired na Tailwind UI ambayo pia unaweza ukacheki hapo, kuna components nyingi ambazo zimewekwa pale. So tumefanya customization yetu kidogo kuhakikisha tunapata picha ni kitu gani ambacho tunataka kukifanyia kazi. Kwa hiyo brand colors ambazo nimetoa kwenye logo hapa ya Laravel Tanzania, na pia hii hapa inatupatia emphasis namna gani ambavyo tunaweza tukaanza development ya website yetu kutoka kama ni mobile first. Kwa hiyo lazima kwanza uwe una namna ambavyo hii website yako itaonekana kwenye small device, lakini vipi kwenye medium device na kwenye large screen vile vile itaonekanaje. Kwa hii ndio approach ambayo tutaitumia kwenye kutengeneza website ya Laravel community, na kuhakikisha kwamba tunafuata best practices, na wataalamu hawa wa Tailwind UI wame structure hizi hapa, na sisi tunaangalia vitu gani ambavyo vitakuwa sawa. Pia nimejaribu kuandika content nyingi sana kwenye hii kwenye during the structure. Kwa unaweza kukutana na grammar huko, utaweza kunisaidia content yetu ikae vizuri kabisa during huko GitHub na maeneo mengine kama hayo. Kwa na hapa nimeweka hii website in terms of components. Kwa unaona kuna components ya hero section which is this one, lakini vile vile kuna section kwa ajili ya about the community, ambapo pia hapa nimejaribu kueleza mambo mengi ambayo yatafanyika kwenye community yetu. Tutazungumza kuhusu Laravel, Vue.js, Tailwind CSS, Livewire, Inertia, na pia nategemea kuwepo kuna registration ya developers, so that tuweze kuwaambia watu wengine bana, hawa ndio developers wa Laravel hapa nyumbani Tanzania. So kama unataka kufanya nao kazi nini, unaweza uka reach out to them. Lakini vile vile kuna events mbalimbali pamoja na blogs, na hapa kwenye blog nafikiria kwamba tutaalika developers. Kama una content ya kushare, unakuwa registered na unakuwa author, then utakuwa unaandika article mbalimbali kuhusu Laravel na ecosystem nzima. Pia kutakuwa kuna testimonial ambayo nafikiria kila mtu anaweza akatoa ya moyoni kuhusu Laravel, nini imemfanyia, what has inspired them, ambavyo wana develop mpaka sasa. Kwa hiyo I think hii content na hii piece of component pia na yenyewe ni muhimu sana kwa developers wengi, na kwa ajili ya kuinspire watu wengine kuweza kutumia Laravel, na vile vile kufanya juhudi zaidi basi kupata mambo ambayo wanaweza akafikia. Kwa hiyo ndio component nyingine. Component nyingine ni ile ya Laravel developers, of which nafikiria kwamba ukifika hapa basi unaweza ukaenda Twitter kwa developer fulani ukajifunza huyu ni nani, anafanya nini, then unaweza ukaconnect naye na kufanya vitu mbalimbali. Then kutakuwa na section nyingine kwa ajili ya newsletters. Kwa hiyo na yenyewe ni component nadhani imekuwa muhimu, na ya mwisho ni footer kama tunavyoona. Kwa kwenye video ijayo sasa tutaanza kudiscuss, vile vile tutadiscuss kuhusu database, how itakuwa iko structure, ni vipi ambavyo mimi nafikiria. Na usiache kutuma maoni yako kwenye video hizi uko chini kwenye comment, na vile vile uwashirikishe watu wengine kusubscribe hapo YouTube. Kwa tutaangalia database nzima ambavyo nimefikia itakuwa na namna gani tunaweza tukafanyia maboresho basi kuweza kufikia kile kitu ambacho tunakitaka. Tukimaliza hilo, nafikiri the video ambayo inakuja baada hiyo tutaanza the actual coding ya hii hero section ambayo iko hapa mbele yetu.